Ya, kama kawaida mwanangu, unajua Top Motion zege huwa alilali, au vipi? Niliweza kukwambia ya kwamba team itakuja na tumeshaanza kufanya usajili wetu mdogo mdogo. Unajua sisi ni kikosi ambacho huwa tunaga matatizo tunataka. Kwa bahati mbaya sasa tuliitwa kikosi cha mizinga, yani sisi ni pale ambapo endapo majeshi yote yamefeli tunaingia, afu tunasambaratisha, maadui wanaenda kushoto, afu sisi tunapita, au vipi? Mzuka zaidi, mimi naitwa King Kamwendo JR, na leo tutaka kutambulisha mtu ambaye tutakapo naye katika department entertainment ndani ya Top Motion TV, au vipi? Sasa ngoja umuone atakuwa ni nani. Na ushamuona eh, mtoto mzuri. Hivi kwa nini sipige naye hata selfie au tafadhali nimekosea? Oi, nakuaje? Fresh. Shwari kabisa. Shwari. Mzuka. Mzuka. Unajisikiaje kwanza kusajiliwa ndani ya Top Motion? Najisikia furaha kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakitegemea. Oh yeah. Yeah. Najua kama unapiga journalism, sio hivyo? Yep. Sasa nini ilikuwa sababu ya wewe kuingia kupiga journalism? Kwanza ndio kama life plan yangu, afu pili na kipaji, ndio maana nikaamua kwenda kwenye journalism. Oh yeah. So tumeanza kwa kuongea kwanza ujeweza kumfahamu jina lake. Mimi nataka kwanza umjue jina lake ni nani, afu then atakuwa katika vitu gani. Hicho hapo tutakuja kukutell baadaye. Au vipi? Yeah, unatazama Top Motion. Please usisahau ku like, ku comment na ku subscribe kwa video nyingi zaidi. Subscribe hapo chini. Jina lako ni nani dada? Mimi naitwa Nurujaina Hamza, ukiniita Nurujaina nitaitika, lakini pia ukiniita Jaina pia yote ni jina langu. Bana, majina matatu umeweza kuyasikiza. Nurujaina, tukimwita Jaina, Nurujaina Hamza. Sasa yeah. Utachagua jina lako mwenyewe ambalo unalihitaji. Wacha kufanya wewe comment kwa chini pale, unataka tumpe jina gani? Nurujaina, Jaina au tuubite nani? Au Nurujaina Hamza au vipi? Yep. Top Motion tushaanza usajili wetu. Na upo katika department entertainment. Yep. Na katika entertainment tunajua sisi kazi yetu ni kuburudisha, lakini pia kuna kuelimisha humo ndani. Sasa ni vitu gani ambavyo unahisi ambavyo tutaweza kuvifanya, na wewe ambao unaamini kabisa nikivifanya lazima mtazamaji wa Top Motion atakapokuwa anaangalia ata enjoy na kile kwa kile kitu ambacho ambacho utakaweza kukifanya. Of course kwanza tutabidi tuweke plan ya kwamba tuwaelimishe watu jinsi ya kupata mchongo. Mwana, yes. Mchongo umekuwa kama kitu ambacho kinakuwa kinaleta shida, lakini kwa sasa tutabidi tuweke plan ya kumfanya mtu apate mchongo. Kivipi utapata mchongo? Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Top Motion. Da, mwanangu, kwa sababu vyuma vimekaza. Alafu sister amesema hapa kuna mchongo. Mimi mwenyewe nasubiri kwa sababu Top Motion tuko vizuri. Kwa hiyo cha kufanya wewe subscribe, utajua mchongo ambao anauleta Nurujaina utakuwa ni mchongo gani au vipi? Yep. Yeah, sisi tuna sign out. Cha kufanya wewe subscribe, gonga like and then comment katika Top Motion. Utajua vitu gani ambavyo vizuri ambavyo vinakuja. By the way, mimi naitwa King Kamwendo JR na usajili umeshakamilika. Tuko na nani? Na Nurujaina, ukiniita Jaina, taitika. Fresh. Yeah, unatazama Top Motion. Please usisahau ku like, ku comment na ku subscribe kwa video nyingi zaidi. Subscribe hapo chini.